Baada ya ndoa ya mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania, Alikiba na Amina Kelly Freakish kule Mombasa, wanandoa hao watakuwa wanaondoka kuenda Venice, Italy kwa ajili ya honeymoon. Ndoa hiyo ilifanyika Mombasa hapa Kenya siku ya Thursday tarehe 19 April 2018. Walioweza kuattend ni wale tu ambao walikuwa invited pekee, ikiwemo governor wa county ya Mombasa Ali Hassan Joho. Abdukiba ambaye ni brothake mdogo King Kiba anatarajiwa kuoa kule Dar es Salaam, na Alikiba atakuwemo ili kumpa support. Baada ya wiki moja, Alikiba na brothake watafanya sherehe ya pamoja kule Serena Hotel Dar es Salaam. Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Kikwete atarajiwa kuwepo kama chief guest. Baada ya hayo, wataondoka kwenda honeymoon kule Venice, Italy. Asante kwa kutazama video hii. Unaweza ukasubscribe ili kupata habari zote za wasanii.